يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب لتنير الدرب انا لرشاد سنعود يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب لتنير الدرب انا لرشاد سنعود لتدعنا للدجال سنعود نوري شمس اباء من السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء المسلمين وبعد inshallah eh, leo ttakua tunabonga eh, kuhusu rol ambayo mayouth waliplay katika dini eh, before yani unakuta eh, time za maprofit eh, time ya mitume n yani, mitume wenyewe waliplay rol gani wakiwa mavijana na pia mavijana walisapotaje wali mitume eh, katika, eh, katika dini kwa hiyo eh, karibuni nahope eh, kuwa tuta, eh, tuta enjoy wote eh, kwanza tunaanza na kuwa yani, hii ni stage ambayo e, tunaona allah Ta'ala alichuse mitume kwanza vijana mfano e, ni tuanze na ibrahim salatu wassalam e, tunamuona alikuwa tu boy tu mdogo na e, wakati allah Ta'ala ameanza kumwongoza na akianza kumguide na unacheki katika Qur'an pia allah wa Ta'ala kuna pale ametaja kuwa ibrahim alikuwa na yake mbona muna, e, muna idols kwa hiyo ina, inabidi Eh, yani unakuta yani tu kijana Allah alikuwa tayari ashafanya nini asham guide kwa hivyo anamsho budaa e, eh, eh, licha ya kuwa ndio wewe ni budaa una age na nini na nini lakini sasa ile umekosa ama sasa ile una blanda e, eh, at least hiyo tunafaa kuwa tunafanya nini kuwa naweza nikakuguide kama kijana na hivyo ndio ambao tunafaa kuwa katika society yani si kuwa tuna ile upper hand mbele ya, ya mapero wetu na nini lakini sasa ile wanadu kitupoa tunawasupport E, na lakini wakidu kitu ambayo unaona hii poa angalau tunatakiwa tufanye nini e, yani tuwabongeshe tuambie hiki yenye hiki tunadu e, si kitu poa kwa hiyo inabidi E, na, na vitu kama hizo ndio unakuta na tena ile language ambayo tunatumia ile tone ambayo unatumia na unajua sasa hiyo ni buda yako unabongesha ama ni madhako unabongesha au ni bro yako ama sister yako mso kwa hiyo inabidi lazima ubongeshe tu poa ukae mshoe yenyewe hizi blanda unaduigi yenyewe kata ama cho, e, chorea na vitu kama hizo e, ili angalau mtu aiget get poor. kwa sababu najua kuna vile tumekreatiwa tumekreatiwa sisi ni watu ambao tunakuanga defensive eh wewe ukikama mtu ameanza kuzushia nini nini hata wewe utaanza kumzushia na saa hiyo hata pengine hakuna noma hata mliwekeana muli, lakini tu mtu amekaa mtu ameanza eh unaona itabidi tu hata unakuwa e, defensive kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tuna ile e, kaupole tu fulani e, unakuja unabongesha E, MC tu kwa upoa na mshoe yenyewe hiki tuna si poa. Na most especially sasa ile unabongesha mtu ambao unacheki huyu jamaa uh, ni mtu mso mtu mbigi eh, amekuzidi kiasi. Kwa hiyo hivyo ndio unakuta Ibrahim alayhi salatu wasalamu alianza. Na unakuta yeye eh, mwenyewe role ambayo ya katika society, eh, unakuta eh, pia kuna nyingine Allah Subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an. Eh, siku moja e, eh, budake na wale ambao walikuwa naabudu hizo idols, eh, walitaka kwenda E, yani walikuwa na party, yani walikuwa na celebration hivi sort of kwa hiyo wakitaka kwenda wakamwita ibrahim come, e, come twende hivi tukajibambe ama vitu kama hizo lakini unakuta ibrahim salatu alasalawasalam yenyewe aliwachit kiasi akawashnyewe uh, e, mssipoa eyewe msik eh, kwa hivyo waka get opportunity saa ile walishia wakafanya nini akachukua nini shoka akachukua kiax akaenda akavunja vunja zile maidols akachorea ile kubwa kwa hiyo wakati walirudi unakuta saa hiyo ndio walikaa wakauliza nani ameduu vitu kama hizi kwa sababu ni kitu ambao walikuwa wanajua e, kuwa Ibrahim si mtu ambaye anawashipizi ana ma maidols na alikuwa anawaambia mara nyingi anawaambia majamaa hii kitu mna yenyewe iwezi kawasaidia kitu e, ni vitu ambao umetengeneza na mkono yenu eh, mmejitengenezea eh, vitu ambazo mmezichonga chonga alafu tena mnasema mnaziwaship kwa hivyo kwa nini msiwaship worship Allah kwa hiyo walikuwa tayari wanajua kwa hiyo na kwa hiyo walipokamwa wakaulizana nini wakaona suspect number one lazima awe ni nani awe ni Ibrahim lakini ile illustration ambayo imekaa kwa Qur'an alikuwa amesema inni saqim akisema yani saqim ni mtu ambaye msiki tu sana yani ni mtu ambaye yani haizi hata kujinua unaona yani ile mtu ambaye anakuwa ni ili yani si mtu sik yani ile msikile normal ati homa ati mafua lakini ilikuwaisha ni alikuwa situation too serious lakini hivyo hivyo licha ya kuwa alikuwa mwashomie yenyewe sijiwezi hapa hivi lakini yeye ndiye alikuwa suspect wakawa lazima wanamtaka e, awe atakuwa responsible hapo hivyo ndio alikaa akawauliza e, e, ni kwa nini basi e, ile hawa kivunjo mbona e, kwanza ya kwanza aliwashow pengine ni huyu msoo alifanya nini eh, wamezushiana pengine akaamua kuwafanya nini eh, kwa eh, kwa gonga hivyo akawavunja vunja hivyo akawa break kwa hiyo unakuta wakaona hiyo ni kitu i make sense wakaona hii ni kitu iwezekani kwa hiyo ndio akawaambia basi kama mna hivyo ndio mnajua mbona basi mna mnaabudu kwa hivyo ikabidi e, eh, waende wampanish na vitu kama hizo lakini tunaona hii age eh, ambayo alikuwa alikuwa bado ni kijana mdogo e, eh, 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 katika eh, kitabu moja yani nabonga kuwa, eh, eh, kuna buku wanasema yani sa ile eh, kwa, kwa ile moto eh, akichomeka eh, wakati alitupwa kwa ile nare akichomeka yani baada ile kuni kuisha na nini walimkuta tu ako kaboi tu kalikuwa kame ka hapo kamba zake tu ziko sawa na yeye tu alikuwa amekaa tu chini tu poa kwa hiyo unakuta ni kuonesha bado alikuwa ni kijana yani na, katika ile age ambayo alikuwa alikuwa shaanza kuduu vitu positive katika society yani alikuwa shaanza ye mwenyewe alikuwa shanza kugaidi watu kuonyesha hii ndio e, vitu tunafaa kuwa tunadu na kwa hiyo e, pia tunacheki e, e mtoi wake baadaye alikuja kagro akakuwa buda na nini tunaona mpaka aligonga 80 90 huko hivyo ndio alikuja kugeti wakidi e, akageti Ismail alayhi salatu wasalam na akageti e, na akakuja kugeti Ishaq. E, na story ya Ismail ni ile ambayo pia tunajua wakati alikuja akamuita bado Ismail akiwa katika akiwa bado katine, e, kwa hivyo akayak akamuita kamsho e, e, akamwambia kua ameota e, kuwa anamchinja ana, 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 ana e, ismail kwa sababu alikuwa amelelewa ile malezi alikuwa amepewa alikua e, ma, yani malezi tu poa ya iman na kumwamini wa subhana wataala hivyo alimwambia e, ni sawa buda we du vile unaona tu ni sawa vile umeamrishwa na allah wa kwa hivyo yani, hakuwa ni ati ni mtu ambaye alizusha e, budaye umeonaje bwana ati mi ndio utaanza kunichinja leo kwa hiyo yani hakuzusha alikuwa tu mtu e, msimpo tu alijua tu ni amri ya allah ta'ala. na hiyo tena ilikuwa ni test e, ta'ala anataka kumcheki enyewe mi e, nilimdileisha kupata Eh, na huyu mmoja ambaye nimempatia je nikimwambia mchinji atamduaje kwa hiyo pia Ibrahimu unacheki bado alikuwa ni mtu obedient. Alimsikiza Allah Subhanahu wa na akafanya vile. Na pia mkidi mwenyewe. Alikaanona mimi ndio the only son. Eh alikuwa saibu da na vile ame grow hapa hivi vile amezeka ni kama akikatika tu hivi mimi ndio e, nitakuwa sijui nitashika hizi mali zake na vitu kama hizo. Lakini yeye mwenyewe alikubali, alisema wewe buda fanya vile ambavyo una e, vile umeamrishwa. Kwa hivyo unakuta yani hawa yani hawa ndio mavijana ambao hiyo eh, yani ndio role ambayo walicheza katika dini Yani unakuta ni watu ambao walikuwa walikuwa na imani ni watu ambao wako thabit na mfano kama huo na kisha eh, mfano ingine ni, eh, ni salatu nisf na hii kwanza nafikiri ni story ambayo kila boy na kila kijanaa anafaua na, sto, na story ya yusuf kwa sababu unakuta hii society yetu yenye tuko yani tumeingia yani pahali ya immorality ya hali ya juu tu sana eh, ni, ni yani, pahali ambapo hatu, yani, yani ile yani respect imetuondokea eh, mpaka siku hizi mtu anaweza kungara vile anangara mbele ya mapero yani mtu hata anaweza kubongesha mtu mso vile anataka tunacheki Yusuf alayhi salatu wasalam yani alikuwa eh, aliget aliget mitihani aliget matest kama hizi ma temptation eh, wakati pali ashaba iwa kwanza mabro wake walikuwa hawamtaki eh wakaenda kwa mtupa, kwa kisima E, amekota na watu wakaenda wakachiki e, yani hakuna kitu watatusaidia kwa hivyo wakaenda eh waka, wakamuuza e, waka kama slave amenunuliwa na minister ama ama king wa eh e, kwenda kukaa kule tena mablanda zingine tena zinamwanzia kwa mdosi wake tena get tena mdosi tena alikuwa anajisikia na yeye kwa hivyo unachikiza ilikuwa ni blanda ingine

yaani alimsho uh, mi siwezi nikadu vitu kaa hizi kwa hivyo ndio mfano mzuri unacheki na hapa hivi alikuwa ni kijana alikuwa tu ni boy tu mdogo e, eh, alikuwa ni boy tu mdogo tu na hizi manguvu na vile ambao tunajionaga yani ati ni watu ambao eh, ati tunaweza na vitu kama hizo kwa hiyo unacheki yani ndio miongoni mwa mablanda ambazo aliget kisha baada ya hapo ame, yani matemptation zikawa zina zinaongezeka kwa sababu wakati alikataa aliambiwa atafungwa kwanza ameitiwa wamadha akaonyeshwa mamadha wamemcheki wacheki yenyewe ni boi ambaye amestanda alikuwa ni mhandi ndio eh, akamsho tu eh, kondishoni gani we kubali kitu tusi tunadai eh, otherwise eh, si tunafanya nini Tutak, eh, tutakuja tutakufix eh, utaenda uta, eh, uta, uh, nini utatiwa ndani na stori kama hiyo eh, lakini yeye ye, alikuwa tu na stansi yake alikuwa tu na msimamo akaamua hivyo afadhali muende mnitinge eh polisi kok fanya nini eh kupo hapa hapa hivi mta eh kupo hapa na il hali mimi najua nime nime mess tena una una mess na na wifi ya donga wako wako na vitu kama hizo kwa hivyo inakuwa eh tunaona mfano mzuri ambao tumepata kwa mitume kama hawa kama vile Yusuf eh tutaendelea tuki eh nikirudi kutoka kwa break eh tutaendelea na storia ya mitume wengine e, inshallah tuone vile ambavyo tunafaa kuwa katika society asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alsalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu lhamdulila wa aalhaflambiamsanwabd wa e inshallah tunaendelea kuchapiana tulikuwa na bonga story za yusuf e, kabla niende e, break na bado tunaenda kucheki mifano ya profeti wengine kwa hiyo tunacheki e, kuwa e, tunacheki vile yusuf alayhi salatu wasalam alivyokuwa na tunaona allah ta'ala yani alimguide hata ya ku, kwenda e, jela unakuta huko huko, huko aliendelea kufanya dawa alienda akawasho watu kuhusu kuabudu mwenyezi mungu mmoja wache kuabudu masanamu na zile vitu watu walikuwa na waship e, katika hizo time ambazo zilikuwa katika e, zile vitu zilikuwa zina wa, ta, hizo time na tunaona katika e, mifano e, mifano ingine pia e, kuwa mfano kama vile Yahya e, pia alikuwa ni, ni, mtume ambaye bado alikuwa ni yanga alikuwa e, ni kijana na pia allah subhanahu wa taala anasema yayahya ya, hudhi lkitaba biquwa yani anamtajia akimwambia eh, chukua kitabu yani uibambe tu poa yani bimana hu unafuata zile vitu ziko ndani kwa sababu wakati we, weka muslim unafaa kuwa unasoma quran unafaa kuwa yani, eh, unafuata maamurisho kwa hiyo hii Qur'an eh, si tu uka, e, ukawa unaisoma una kamelodi kengine tu kana bamba na nini vile e, tunakuanga tukirash e, tuki kwenda kutafuta mtu ana sauti poa na nini lakini pia unafaa kuwa eh, ni nini ambaye inaniambia ni du ni vitu gani ambaye inaniambia nisidu na vitu kama hivyo kwa hiyo unakuta e, Yahya alayhi salatu wasallam alikuwa ameambiwa ashike ile kitabu alikuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala e, poa nasema wa atainahu uh, alhukma swabia na unakuta Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia prophethood akiwa bado ni kijana swabia swabia na kuangani e, ni mtoi lakini hapa e, alikuwa ni mtoi ni kuonyesha alikuwa bado tu ni boy alikuwa tu ni mtu ambaye bado alikuwa ni, ni myang akifanya dawa na bado tunaona e, Allah subhanahu wa ta'ala e, pia ameendelea kumsifu pia katika zingine pia ni kuwa e, eh, Allah subhanahu wa ta'ala vile amechagua mitume wengine kama Isa alayhi salatu wasalam e, eh, ambaye eh, eh, Christians wanamuita uh, wanamuita Yesu uh, ama Jesus e, eh, unakuta pia na yeye kwanza ni katika uh, maprofeta ambao walidai wakiwa wa, wa na story ziko tu mingi sana kuna story ya e, eh, Dawood E, eh, kuna story ya mitume wengine walikuwa Lut eh, wengine Hud e, eh, story ya Musa ambayo pia ni story mrefu sana iko katika Qur'an tunaona bado akiwa kijanani vitu gani alikuja kufanya e, eh, kwa hivyo hizi zote ni vitu ambazo eh tunaona hiyo ni contribution ambayo ilikuwa ya mavijana eh katika e, katika hiyo e, katika hiyo wakati na pia katika dini ndio contribution ambayo walicheza na unakuta ilikuwa effective tu sana. Kwa hiyo unakuta e, ndio ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuwa tunafanya hata dakika yetu hii. Pia wakati wa Mtume sallallahu wa alaihi wasallam pia ilikuwa eh wakati wa Mtume sallallahu wa alaihi wasallam pia Mtume sallallahu wa alaihi wasallam alikuwa anajihusisha sana na mavijana. E, unakuta ali abitalib ndio anaambiwa ndio mtu ambaye alikuwa myang zaidi e, wa kwanza kusilimu na unakuta e, e, alipoa tu sana baada ya mtume na tunaona contribution yake pia katika dini kulikuwa na abdullah bin abas kulikuwa na abdullah bin zubair e, kulikuwa na hawa masahaba ambao wanaitwa maabadila walikuwa ni watu ambao e, constructive sana katika dini kuna mtu ambaye alikuwa tu tu yuko poa sana kiilmu Eh, kuna mtu ambaye eh, katika elimu zote unakuta wengine kama Abu Hurairah radhiallahu anhu alikuwa ni mtu ambaye yuko tu poa katika hadithi yeye alikuwa time mob ya na sbin na rasulullah sallam kwa sababu saile yao ma answar wao wameenda eh, wameenda mawaks nini wao walikuwa ni mafama wakienda kulima eh yeye unakuta most of the times uko na rasulullah allahu alayhi wasallam anaangalia kama Aisha radhiallahu anha Alikuwa, e, ni ya mtume, bado, alikuwa ni waif ya mtume lakinibadwalikua ni alikuwa ni e, hivyo unakuta pia utaona katika ambao unakuta hawa mavijana ndio hadithi zao ndio nyingi zaidi kuliko wale ambao walikuwa ni wazee unakuta hawa hivi young a wakati wa mtume ndio ambao iliweza kuspread sana ukijaribu kukaunti zile hadithi ambazo abubakar amezipokea ama hadithi zile ambazo omar Khattab amepokea yani unakuta ni, ni, yani, ni hadithi tu yani chache tu sana kwa hiyo unakuta hii ndio ilikuwa contribution ya mavijana kwa hivyo unakuta yani waliko productive sana na ndio waliweza kufanya nini ani ku, kuishi sana waliweza out wakatoka nje ya madina wakaenda wakaspred hii dini ikawa ni yenye kutufikia watukaa sisi kwenye tuko Rasul sallallahu rasulu wasallam alikuwa interact wa na katika tu sehemu tu mob sana kama ile hadithi libonga ya masharashabab eh, manistata amikumlbaa unakuta wasallam kuna hadithi moja lakini hiyo eh, hadithi ni weak lakini anasema nusritb E, bishabab bishababmavijanawa yani ndio ambao walikuwa ni wenye kunipatia support kwa hiyo unakuta e, wakati mmoja hatasaili e, akituma majeshi na nini unakuta kama moja expedition eh, moja amemtuma bin akisema alikuwa karibu 16 years kwa kwaoiuoeshahuyu ni mtu ambae ikotko na nguvu na mtu ambaye ana creativity mtu innovation yani hii ndio ambayo hizi vitu zote zinatokea lakini hiwezi katokea eh, kwa mabudaa pengine wanaonaga yani mtu anajaribu kwenda na ile level yake na mfano kama huo hiyo unakuta hii ndo bayo ni zile vitu ambazo zinakuwa ni zenye, eh, eh, zenye kuokolea eh, eh, yani kuokole mavijanaa ndio unakuta wasallam wa kuna mavijanaa ambao walisilimu eh, naye karibu 20, eh, 20 days na baada ya hapo hivi hawa mavijana walitoka eh, wakienda mtume mtueaam akawai e, asema e, mkitaka ku kwanza swaliukamara aitumuu Swali ni uswali swalini vile mliona mulionami e, ni, ni kiswali hivo e, e, uh, yani ule mbigi kwenu e, mtu e, kati yenu ndi anatakiwa anas na vitu kama yani aliwapatia guidance e, mavijana ni vitu gani ambazo wanafaa kwa wakidu Kwayo unakuta

anamchekia madha na krai na yeye anafanya nini huku anacheka tu e, anasema yule sahaba mepo, alikuwa kinareti hii hadithi anasema yani mpaka yani hizi ma, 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 ma za rasul saa salam zikaonekana yani vile alikuwa amecheka ndio baadaye akamwambia e, yani wewe hautaingia janna ukiwa mzee hivi utaingia jana ukiwa kijana ndio akarudi aka, akasoma e, ina anshanahuna insha fajaalnahuna abukara Eh, eh, ghuruban atraba yani kuwa allah subhana ta'ala atabadilisha watu yani hawataingia katika mtu ambaye alikuwa ni mzee ama mtoi mwenye alidae akiwa mtoi kuna ile age ya makamo ambayo inambuai katika ile age ambayo ni prime ya hapo hali kama hiyo ndio kila mtu atakuwa katika janna kwa hivyo unaangalia hii ni, eh, ni stage ambayo pia eh, ni stage ya youth kwa hivyo unakuta hizi ndio importance ya ile ya hii stage ukiangalia katika mitume wote wengi walipewa utume ama walipewa prophethood wengi wakiwa mavijana yani before 40s na wakaendelea kwa sababu hapa already washa experience mambo mob na vitu kama hivyo na ukiangalia pia rasul sallallahu alaihi wasallam anasema yani khiyarikum yani wale watu ambao ni bora watu e, bora kwetu ni wale watu ambao walikuwa bora pia katika ujahilia yani katika ule ujana wao ni watu ambao walikuwa pia productive E, ati mtu alikuwa yuko productive sana alafu wakati anakuja na kuingia katika uislamu anarudi chini hapana inatakiwa pia mtu aendelee kuwa productive hivyo ndio nakuta wasallam alikuwa anaomba dua anataka umar bnlkhatabu asilimu alikuwa taka ankoli yake hamza asilimu na hali kama hizo ni kwa sababu gani hawa ni mavijana alikuwa anajua wataleta changes na in fact wakati umar khatab alisilimu unakuta uislamu watu waliacha kujificha yani watu wakakuja wakaanza yani openly na hali kama hiyo hiyo hizo ndio vitu ambazo unakuta ujanaa Yani, yani, mavijana walifanya katika enzi za mitume na pia enzi za mtume yani, zi, kuna vitu tu mob sana ambavyo mavijanao alifanya ni, ni, eh, ambao wamefanya katika time ya mtume wasallam wa ambao pia mtume wasallam wa alikuwa ni mwenye kuwa support na unakuta yani, hawa mavijana mtume wasallam wa alikuwa akiwapatia advice yani kila now and then Yani, hakuna time ambayo alikuwa hakai na watu kama hawa na unakuta eh, mtu kama eh, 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 ibnu, eh, ibnu abbas alikuwa naa ka, katika kikao cha wazee katika yani kikao cha kina Khattab ambao walikuwa ni wazee na tena walikuwa ni wasomi wakubwa ama masohaba wakubwa anakaa pamoja na wao ni kwa sababu gani kwanza ni ile umuhimu ambao aliona ibnu abbas alikuwa nayo na wewe kama youth ukakuwa the same na talenti yako ama unakuwa kuna creativity yako uko nayo kuna productivity ambayo uko nayo ni kitu ambayo watu wengine hawana kwa hivyo hakuna mtu ambaye ama hakuna buda atakuja atakufukuza in fact watakuwa wanahitaji services zako watakuwa wanataka contribution yako eh, eh, kuokolea katika mambo yao na ndio hii mfano ndio ambao tunaonaga yani, eh, the same ni kwa sababu watu walijua ma, eh, mavijana ni, hii ni stage ambayo mavijana wanakuwa wako productive wanakuwa wana, wako energetic wanakuwa yani wana creativity ni mafijana, yani wanakuwa wako yani kila kitu wako nayo ndio unakuta mapolitician wakati wako katika campaign unakuta priority ya kwanza ni nini E, oh sijui mayth tutawafanyia mayt sijui tura, tutawapatia mayth sijui na vitu kama gani e, lakini get baada ya uh, hapo kwa sababu wanajua kwanza namba ya youth yani kwanza ni namba kubwa e, mayh wanakuwa ni wengi katika society yoyote alafu namba tu wanajua ni na e, wako productive e, wanajua ni watu ambao pia wana e, e, yani akili zao pia ziko strong na vitu kama hivyo na pia ile wanataka mablanda wanataka fujo na nini ni mavijana watatumika hakuna hakuna e, siku ushasikia kuna violence kuna noma pahali mabudati wana ati wameitwa pale ati wanalipo wanajua ni mavijana kwa sababu wanajua pengine ni majobless na nini kwa hivyo ukidungwa so mbili ama sijui ni mangapi wewe utakuwa, utakuwa ni mwenye kufanya nini utakwenda utakuwa ni mwenye ku part una, at least una manguvu zako na vitu kama hizo ni kwa sababu inajulikana lakini hii inakuwa ni vijana wanatumika negatively lakini mavijana wakati watatumika katika kitu kama dini itakuwa ni vitu ambazo ni positive na eh, modamu mavijana watakuwa wamenyooka wanafuata dini hiyo yani, society society itakuwa ni, ni katika ambayo itakuwa haina mfano kwa sababu gani eh, unaangalia vitu moba ambazo zinafanyika siku hizi na nini ni vitu ambazo zina taj, eh, target mavijana. Izi, eh, creativity innovation zote tunaona phone na nini zote hizo ni vijana wanakuwa targeted na ukiangalia vitu zingine ni immorality vitu ambazo si, si vitu ambazo ati ambao ati unaweza kukaa na buda kwa ati mkafanya ama mkacheki ama e, pengine mkasikiza na vitu kama hizo yani unakuta ni vitu ambazo ziko out of context hiyo ni kutumika mavijana negatively ni kumaanisha ikiwa huyu kijana ame akiwa sahi na je si kwa grow akiwa akiwa buda e, e, ama sangine mtu ashaonyeshwa asha, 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 asha kuwa sahi katika hii stage wewe hauna haja ya kumari Eh mademu wako tu wengi na vitu kama hivyo na tunaona madem vile wanang'arishwa eh eh yani were almost naked na vitu kama hivyo eh kwa hivyo ikishafika katika eh, to that extent ina maana kuwa eh yani society ambayo itakayokuja generation ambayo itakuja in future yani itakuwa ni generation moja tu yani itakuwa tu ni noma sana itakuwa ni blanda tu mob tu sana yani ita, ina maana kuwa yani ima wamadha watakuwa wanazaa lakini unazaa hujui buda ya mtoi ni nani yani mtoi umezaliwa na hujui budako ni nani na itakuwa ndio hivyo tena tunafika katika stage nyingine katika hii jenereshon yetu saa hii ikiwa mtoi anaweza kurudishia mtoi anajaribu ku kwa buda ama kwa madhake hiyo generation ambayo ina kam ina maana kuwa yani ni watoi watakuwa natupiga na kama sio sisi basi watoi wetu watakuwa napigwa na watoi wetu kwa hivyo ina maana itakuwa ni generation ambayo imeoza kwa sababu kama e, ndio kila mtu ana rights una right ya kubonga una right ya kudue kitu unataka lakini ni vitu gani hizo unadu eh, ni vitu gani ambazo hata mbele ya Mwenyezi Mungu ta, wakati utakapokuona fanya je utakuona eh, ni vitu eh, ni ambayo utakuona unajiteteaje kwa hiyo eh, nitakutakae tuangalie hiyo ndio mavijanao alifanya ezi za mitume enzi za mtume alaihi wasallam wa na pia sisi ni tuwe ni wenye kuji, eh, kujiangalia sosayeti yetu tutaibadilishaje sosayeti yetu tutaibadilisha, so yetu, tutaibadilisha eh, namna gani tuchekeane katika progi yenye nakam inshaallah eh, tutakuwa ni wenye kubonga eh, tuone vipi mavijanaa tunaweza tukachange so yetu change sosyeti wa rahmatullahi wa barakatuh